kiti mwendo vya maji, ujenzi wa vishekusha maji, tutakuwa na usanifu na ujenzi nyumba mbili za watumishi wa tume ya taifa ya umwagiliaji kwa ajili ya kuweza kuishi ili waweze kufanikisha kazi zao kwa ufanisi. Kwa niaba ya tume ya taifa ya umwagiliaji mkoa wa Kigoma, tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri kushirikiana na mkurugenzi mkuu kwa kuliwezesha hilo. Pia tutakuwa na usanifu na ujenzi wa ofisi ya wahandisi wa tume ya taifa ya umwagiliaji kwa mkoa wa Kigoma. Kwa mradi huu tutatupatia ofisi. Mheshimiwa Waziri, upande wa bwawa, tutakuwa na bwawa ambalo lina lita za ujazo 710. Hili bwawa litaweza kuhifadhi yale maji ya mafuriko, endeni tutatumia kipindi cha kiangazi. Mheshimiwa Waziri, naomba kuhitimisha, nimkaribishe. Asante sana Injinia Katuta. Basi kwa heshima na taadhima na kwa ruhusa yako mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri wetu wa Kilimo Hussein Bashe, naomba nimkaribishe mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, ndugu yetu Raymond Mdolwa, aweze kutoa salamu za tume. Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ruiche oye! Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Hussein Bashe, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Rais wa Mkoa, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Mkoa, itifaki ikiwa imezingatiwa. Kazi yangu mimi ni ndogo, Mheshimiwa Waziri, kwa sababu taarifa hii tayari imeshaelezwa na injinia ambaye atasimamia miradi hii miwili. Historia fupi ya mradi wa Ruiche ni mradi ambao umezungumzwa kwa miaka mingi sana tangu uhuru wa nchi hii. Ni mradi ambao viongozi wengi wamekuwa wanazungumza, na kama unavyofahamu, kwa mara ya mwisho mtu ambaye kila siku alikuwa anafuatilia ni makamu wa rais Mheshimiwa Philip Mpango, na wabunge wa mkoa wa Kigoma, kama unakumbuka, wote waliungana tukaenda Wizara ya Fedha kwenda kusema jamani, imetosha kusubiri. Tunashukuru serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia kwa kuweka fedha hizi. Hizi ni fedha nyingi mno, ni bilioni 60. Sio fedha ndogo, ni fedha ambazo zinatarajiwa kuleta tija kwa nchi, lakini pia kuleta mabadiliko ya wananchi wa Kigoma wote kwa ujumla wao, kwa wale wanaolima, wale wafanyabiashara, na wote kwa ujumla watanufaika kwa mradi huu. Kigoma imebadilika sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hongera sana. Mimi nimefanya mazoezi jana kilomita 12. Nimetembea almost barabara nyingi. Kwa kweli Kigoma sio ile ambayo miaka 10 iliifika. Hongereni sana watu wa Kigoma. Mheshimiwa Waziri, vitu vichache ambavyo ni muhimu kwenye mradi huu. Kwanza, ni mradi ambao ni mkubwa. Lakini la pili, tumehakikisha vitu vyote muhimu tumeviingiza kwenye huu mradi. Tuna barabara ya kuingia kwenye mradi zaidi ya kilomita 4. Tuna barabara ndani ya mashamba, tutayatoa maji ambayo wananchi wameyatumia kwenye kilimo na kuyarudisha mtoni. Tutalinda vyanzo vya maji ili visiharibike. Kwa tumehakikisha kabisa kwamba mazingira tunaenda kuyalinda. Kama unafahamu, serikali yetu inasisitiza matumizi bora ya ardhi, matumizi bora ya vyanzo vya maji. Tuwaombe wananchi kwenye kufanya hivyo, na nyinyi mshiriki hilo. Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Waziri, tumetekeleza maelekezo yako kuhakikisha kwamba tunajenga nyumba kwa ajili ya msimamizi wa skimu, lakini pia kujenga nyumba kwa ajili ya mtaalamu wa kilimo ili aweze kukaa hapa kwenye eneo lenye mradi.